ya kakangu kwa majina unaitwa nani? Philip Kisoi. Philip Kisoi. Sawa, same Philip Kisoi watoke wapi wewe nyumbani? Mimi kutoka hapo ni Machakos. County ya Machakos, wilaya ya Mwala. Oh, so tuseme wewe kazaliwa hapa nchini Kenya, sio? Nimezaliwa tu nchini Kenya. So ningependa kuuliza swali la kwanza hivi. Ile unayoiona hapo inaitwaje? Kwa Kiswahili. Kamera. Kamera, sasa kwa Kiswahili inaitwaje? Yeah, kwa Kiswahili sielewi ile bwana. Eh? Kwa Kiswahili sielewi nini ile tu kamera. Na wewe mwenyewe kulingana maoni yako unaweza inaitwaje? Kwa wewe kulingana tu venye unafikiria. Kichukua picha. Kichukua pi? Picha. Kichukua picha. Yeah. Oh, sawa. Alafu swali la pili nauliza aje. Kenya ilipata uhuru mwaka gani? 1963. Ukweli? Yeah, ukweli. Unajua kuimba wimbo wa taifa? Ah, sielewi yote. Ah, na vile wewe unaelewa niliomba kwa wapi? Stazi ya kwanza. Ah, basi hebu tupatie. Mungu nguvu yetu inete mbaraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae kwa uduru amani na huru, na hatupate na ustawi. Fu, swali lingine la mwisho, nani alikuwa prime minister wa kwanza hapa nchini Kenya? Ilikuwa ni Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta. Haya, asante sana bro, tumeshukuru kwa nawe. Ni Hassan Juma na Tampa TV hapa. Leo tumedunda mtaa, tunataka kuuliza sema swali, na ningependa kuungana na mwenzangu hapa nimempata hapa, ningependa aweze kutueleza na kutupea maoni yake. Kaka, kwa majina unaitwa nani? Naitwa Ngonga John. Yes. Yeah. Sasa tuseme wewe ukatokea wapi? Sinigishu County. Sinigishu County. Ndio, sawa. Sasa ningependa kuuliza swali la kwanza. Na swali la kwanza linaenda hivi. Nitajie aina tatu ya matunda unayajua. Matunda? Eh. Bananas? Eh. Oranges? Eh. And pineapple. And pineapple. Yes. So and then I can see you are using English, so I wanted to just to ask you, how many hills do you have on your body? I don't have any hills in my body. You don't have? You don't have any hills? You're talking about hills. Hills. Are you talking about hills or hills? Kisigino basi kwa Kiingereza inaitwaje? Yeah? Kisigino kwa Kiingereza inaitwaje? Uncle. Inaitwa? Uncle. Uncle.